Joe unasema unataka urais. Kwanza si uwe mwanamume kamili wa kutosha peke yako. Useme kwanza wewe umetoka kwenye wapako wa Raila, ndio sasa umesimama kama mwanamume, umeganga umegangamari ndio tuambie maneno ya urais. Wewe mwenyewe uko chini ya makwapa, wewe unasema unataka urais. Baba akisema right nitakwenda right. Baba akisema no nitakwenda hivi. Kisha unasema unataka urais wewe. Inawezekana hiyo? Wapwani watuchezea ama hatuchezei? Huyo hapo Kilifi ndio usiulize naye. Kwa hivyo wale wateni vile walivyo wale, kimewanasa kidude. Sisi tufuateni moja la William Ruto. Mheshimiwa tunakwambia, hatuhitaji conference, hatuhitaji seminar, sisi tushatoka na wewe, laini unaushika tuko hapo, yani twaitwa hatushuki.